janga hili ni kubwa, maafa haya ni makubwa kwa nchi yetu, kwa sababu pia taarifa zinazoendelea kupatikana ambazo zitatangaza baadaye jioni, vifo ni vingi, na bado tuna mashaka kwamba kwenye vifusi hivi bado tuna watu, kwa sababu familia zetu ambao tumeziweka kwenye maeneo ya shule, makanisa ili wapate huduma, tunaanza kuona wanatafutana, wanapigiana simu hawapatikani. Yuko wapi mtoto? Yuko wapi dada yangu? Yuko wapi mama? Yuko wapi bibi? Kwa tuna mashaka, bado tuna idadi kubwa ya watu. Kwa katika kipindi hiki ambacho serikali imekuja yote kuja kuwahudumia, kuja kuwaokoa na kuona kuwa mnaanza kurudi kwenye hali zenu za kawaida, pamoja na kufanya tathmini, na wasii sana muwe watulivu. Hapa Gendabi ni kijiji kikubwa, lakini sasa nyumba zobaki ni chache. Nyumba nyingi zimetoweka hapa, na hatuwezi kujua huku chini kuna nini. Naambiwa tulikuwa na mawe hapa, leo tunaona mawe makubwa yamekuja nyumbani kwetu. Nyumba yangu haijabakishwa hata chembe ya kitu, yaani mawe yote ya mlimani imezunguka pale kwa korongo ndio inapita pale kwenye nyumba yangu, na mawe yote yamejazwa pale na mamiti, sasa ambacho hakuna chochote kilichobaki hata juu la msingi. Tunaona maji mengi yanakuja, kidogo tope lile linafuata nyuma, ikapiga nani fenzi yangu ikaangusha yote. Sasa kila mmoja akatawanyika anatafuta namna ya kujiokoa. Mimi nikakimbia kwenye chumba. Nilipoingia kwenye hiyo chumba, nikasema ngoja nifunge mlango. Nasukuma mlango yenyewe na nasukuma, nguvu ikaniishia, nikaacha. Kabisa kwa Mungu. Sasa hiyo nikakaa kwenye hilo tope, ninazidi kupanda, nikafika hapa mboni. Nikashindia huko, bahati nafikiri ni yeye ndio kanihurumia. Mlango ikaanza ikajirudi, ikajifunga. Nilipokuwa tumelala tukasikia maji tu yanaingia, milango inafunguliwa na maji iliyojaa, maji yenye rojo, maji yenye matope. Tulipotoka ni kupanda juu ya dari na juu ya bati, ndio tukapata kunusurika.